Kitumia na pesa kanisani. Sio wiki imekuwa ya baraka. Umemwona Mungu? Umekuja na pesa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chukua Biblia yako. Take your Bible. Take your Bible. I want to talk about grace. Amen. Favor. Let me talk about grace and the favor. Favor. Kibali. Bwana asifiwe. Kibali. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako. Kibali ya Mungu ikiwa juu yako. Favor of God in you. Vile mambo huenda. Bwana Yesu asifiwe. Favor, kibali cha Mungu kikiwa juu yako. Watu waliookoka huwa wamezungukwa na kibali kama radhi. Amen. Mungu anawazunguka. Andui hawezi akapenya wakati wote. Psalms Amen. Chukua Biblia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru adhuhuri ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Na kushukuru kwa ajili ya wote waliofika Yesu, na wote wanaotazama. Tutembelee kwa ibada ya leo, tubariki kwa ibada ya leo, tuinue kwa ibada ya leo, ponya ibada ya leo. Yesu, tenda katika maisha ya watu kwa ibada ya leo. Tutembelee, tusaidie, nena na mioyo yetu. Kupitia neno lako tukatiwe nguvu, kupitia neno lako tukatiwe moyo, kupitia neno lako tukatakaswe, kupitia neno lako tukainuliwe, tukarejeshwe. Yesu, naomba usemi nikanene mapenzi yako kwa kanisa lako leo. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Nige kionu nawe. Aya, fungua Esther. Hivi hapo Bible. Na mwingine afungue Psalms 5. Esther 2. Nataka watu wafungue Biblia. Read for me. Esther chapter 2 verse 15. Amen. Watu waliosungukwa na kibali cha Mungu. Watu waliobebwa na kibali cha Mungu hawashindwi ama hawazuiliwi na chochote. Amen. Umefungua Bible? Nani amefungua Esther chapter 2 15 to 18? Ulisomee. Unakuwa na speed Bwana. Hata ilipowadia zamu yake Esther bidi Abidahili. Hata ilipowadia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kibali cha Mungu huwa kinabeba mtu asiyefaa, kikamweka mahali atakayefaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kibali cha Mungu kinabeba mtu asiyefaa, asiyekubalika, asiyependeka, asiyeheshimika, kikambeba, kikamwekelea mahali watu wakampenda na watu wakamheshimu. Kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, my brother, my sister, kibali cha Mungu kikiwa juu yako, hauhitaji vitu vingi. Kibali kitakuwezesha kupatana na watu wa maana, ukae na wafalme. Kibali cha Mungu ilipowadia Esther. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati Esther alikuwa analia. Kuna wakati Esther alikuwa anadharaulika. Alikuwa julikani wala alikuwa tambuliki, kwa sababu
sababu ya hali yake ya maisha, na kwa sababu alikuwa ameachwa na wazazi wake. Kwa hivyo hakuwa anatambulika na hakuwa anajua. Mungu anataka watu wanaotembea na kibali chake, waliookoka, wanaomtafuta Mungu, wakibebwa na kibali cha Mungu, watakuwa watu wa kuheshimika, watakuwa watu wa kukumbalika. Usitafute kukumbalika na watu, usitafute kuheshimika na watu, tafuta kibali cha Mungu. Halo. Esther alikuwa ana wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika mahali mke wa mfalme Ahasuero akatenda kinyume cha mfalme. Kwa hivyo mfalme akamkataa na akamwacha, na akaambiwa na wazee, itabidi tuite wasichana wakuje katika kwenye ikulu, tuwatengeneze, tuwatunze miezi kama 6. Wakikaa ndani wanajipaka, wanajilembesha, wanakula vizuri, ndio siku ile ikifika wapite mbele yako uchague mke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu, kibali kikiwa juu yako, things change. Halo. Sema favor ya Mungu ikiwa juu yangu, nitaenda mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu ni kama upepo, kikielekea upande wako lazima mambo itakuwa mazuri. Halo. Esther akiwa na wazazi, akiwa kamshamba, akiwa hajui kuvalia nguo, hajui kujipondoa, akawa kati ya wale wasichana waliochaguliwa ili mfalme ajitwalie mmoja. Bwana asifiwe. Halo. Kibali cha Mungu kinaleta heshima. Usitafute heshima, tafuta Mungu akupe kibali, maana kibali cha Mungu kitaleta heshima. Kibali cha Mungu kitaleta watu wa kuheshimu. Usitafute wa kuheshimu, maana watu ni watu. Tafuta Mungu akupe kibali, maana kibali kitaleta tu heshima. Halo. Kibali cha Mungu kitaleta heshima. Amen. Wapende wasipende, ikifika masaa ya Mungu kulete kibali juu yako, yaani kibali cha Mungu ni kama roketi fulani. Umeroketiwa na Mungu, umechaguliwa, na hakuna vile hauwezi kuwa ati hujachaguliwa. Umechaguliwa, iwe mbaya iwe nzuri, umechaguliwa na Mungu na hakuna mtu wa kupangua. Halo. Haleluya. Kibali cha Mungu ni kama roketi fulani, imekuloketi. Uwe haufai, uwe hauna maana, uwe mtu useless, kibali ya Mungu ikiloketi kwako, I tell you, it is your time. Haleluya. Esther akiwa na ushamba wake, amejaa na Mungu, alikuwa msichana anapenda Mungu, alikuwa msichana alimtumainia Mungu, hata kama hakuwa na wazazi, lakini Mungu aliyemtumainia alileta heshima dunia nzima. Alileta heshima hata leo hii dunia inasoma habari za Esther. Haleluya. Hata leo hii dunia nzima inaongea habari ya Esther, vile alivyokuwa na wazazi na akapewa heshima dunia nzima. Mungu kibali kikija juu yako, I tell you, hata kama ulikuwaje kutakuwa sawa. Halo. Unajua tunatafutanga vitu vingi, lakini kibali cha Mungu kikiwa juu yako, lazima vitu vibadilike, lazima vitu viingiliane. Haleluya. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, mambo inakuwa vile moyo unatamani. Nisomee. Ufanya haraka watu kuna huu. Hata ilipowadia zamu yake Esther. Hata ilipowadia zamu yake Esther. Bwana asifiwe. Amen. Wengi walitangulia mbele yake, wakipita mbele ya mfalme. Andi mabitama biulile zotimba lolo nene. Bwana asifiwe. Amen. Alama alimezo atu mabitama kinitu. Kenda musumbe one. Haleluya. Masama ngayo nena nwe sula. Maungu nimeki kama nene mabita. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Lakini ilipowadia zamu ya Esther. Haleluya. Amen. Bidi Ibrahimu, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake,
ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hagai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Esther alikuwa amepata kibali kwa wote waliomuona. Halo? Alikuwa hana wazazi, kalikuwa kamshamba, lakini yeyote aliyemuona alipata kibali kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeyote aliyemuona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero. Esther akapelekwa kwa mfalme katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tabethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Esther wakati ilifika saa yake ya kupita kwa mfalme, kalitembea tu hivi straight onakaya kitimba. Bwana asifiwe. Kekite kulalia sa iwigite mau. Ili angine igite makula. Magwite kuuma na itengunu. Bwana asifiwe. Halo. Ili Esther kale cheka kula kasa. Onakaya kite makeup. Halo. Hata hakuwa ametengeneza kucha. Haleluya. Hakuwa ametengeneza nywele. Haleluya. Tena hakuwa mrema, amejilembesha na vitu vya kidunia, lakini alikuwa na favor ya Mungu. Alikuwa na kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kikikolokate maisha yako, hata kama ikoje lazima itabadilika. Esther alipopita kwa mfalme, macho ya mfalme ikajaa Esther. Halo. Bwana asifiwe. Amen. Esther au swamelo ni mama usumbi akajaa kwa macho ya mfalme. Mfalme akamwangalia sana, akasema ni kama huyo. Halo, akasema ndio huyo. Na yeyote aliyemuona akaambia mfalme ni kama huyo. Haleluya. Maana kibali cha Mungu kilikuwa juu ya Esther. Hauwezi ukapoteza muda wala saa wala mwaka, kibali cha Mungu kikiwa juu yako. Miaka iliyopotea Mungu anaikomboa kwa sekunde moja, kwa sababu kibali kiko juu yako. Yaani vitu ambazo ungepata miaka 100 iliyopita, miaka 10, miaka 5, kibali cha Mungu kikusunguka unaipata na sekunde. Amen. Amen. Inakuja kwako na sekunde, inatendeka. Unabaki kusubaa, unasema aise, sijui kama ushaisturiwa na Mungu wewe. Akukumbuke, akutendee, akushangaze, useme kai. Wow. This is a big surprise from God. Do you know God can surprise you? God can surprise you than a man. God can surprise you. Amen. Mungu anaweza akakusurprise. Uamuke siku moja na mauchungu na maasira ya shida ulionayo na mateso ulionayo, na ikifika saa 6, saa 7, saa 8 Mungu akusurprise, yani ushangae, useme ngai. Bwana asifiwe. Amen. Useme ngai. Bwana asifiwe. Amen. Baba yule anasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. The time of God. Kibali cha Mungu ndio kitafungua njia. Mahali popote unataka kuingia uingie. Haleluya. Amen. Esther wakati walikuwa wanapewa machakula watu, aliambia yule msimamizi aliyekuwa na take care wale wasichana wote waliokuwa pale ndani ile nyumba, alimwambia mimi sitaki hizo vitu. Wacha mimi nikae hivyo na Mungu. God can take care of you. And God can Psalms 5:12 inasema, kwa maana wewe utambariki
kumbariki mwenye haki. Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Kibali cha Mungu kikiwa kimekuja kwako, unakuwa umezungukwa na radhi, uko na security. Bwana asifiwe. Mtu aliyepata kibali hata security atafuti. Mtu aliyepata kibali maisha yake vile tu yalivyo yanakosi kuwa na security katika maisha yake. Bwana asifiwe. Yanakosi kuwa na security vile tu alivyo tu. Kibali ya Mungu ikiwa juu yako, mambo inapotendeka, yani tu watu wanakuja kwako, yani inakuwa una watu kama security kwako. Mungu ameleta security yake, na Mungu analeta watu wawe security kwako, maana kibali cha Mungu kiko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kibali ni roho ya Mungu ikiwa imetua ndani yetu. Kibali ni roho ya Mungu inakuja kukaa ndani ya mtu aliyeokoka. Roho ya kupendwa, roho ya kukubalika. Yaani tunapendwa tu bure. Unapendwa bure tu, unapendwa hata unapendwa tu, yani chokolasi nakupenda, mwenda wazima nakupenda, yani kila kitu kinakupenda. Kibali kikuja juu yako, wana wako nani anza ndawa wako. Bana wao kuingia kushana hivi papio. Ukaenda tunaanza vingi tusiwe numba na noko ni ndawa. Ushaona hivyo wewe? Umepiga manyenze ndawa na badala ikufe, yani unashindwa hii ndawa imefanya imepata ya kuzalisha mende ama ni nini? Yani Mungu akikubariki, kibali kiwa juu yako na akubariki, kila kitu kwako kinasaana. Kila kitu. Mungu waje wewe. Unakuwa against humbu, unaopiga dawa, lakini ndio nyingi. Kila kitu kwako, yani it means favor imeloketi katika maisha yako. Kila kitu kwako ni kuongezeka. Mbona kiko kwa kombani yako kinaongezeka, kinasana. Unajaribu kuua akikufi. Mifugo inasana, kila kitu kinasana, kila kitu inaongezeka. Watu wanakupenda, hata wale walikuwa hawakupendi wanakupenda, wanaanza kukuongelesha, wanaanza kukuongelesha vizuri, wanatembea nawe kama vile sio kitambo. Haleluya. Na kuambia ukiwa na kibali hakuna mtu atatoroka kwako. Ukiwa na kibali cha Mungu hata wakikuacha watarudi tena. Ukiwa na kibali cha Mungu hata waende wapi watakutafuta, maana kibali ni magnet ya Mungu ya kuongezea, si kupunguza. Amen. Kibali inaongeza, haipunguzi ya Mungu. Kibali ni upako wa Mungu unaofanya vitu viongezeke kwako. Hata wale wataki kuongezeka kwako, itabidi tu wakuje waongezeke, maana kibali cha Mungu kimeloketi kwako. Kwa biashara yako, kufungua biashara, watu wanakuja, yani haujui vile inaenda, unauza. Kibali imeloketi kwako. Kibali ni roho ya Mungu ya kuongeza, ya kupanua mipaka ya watu waliookoka. Kibali ni roho wa Mungu anakuja ndani ya mtu aliyekosa kuheshimika, anakaa ndani yake, anaachilia mafuta ya kuongezeka, anaachilia mafuta ya kuheshimika. Yani kibali ni roho wa Mungu na anakaa tu ndani ya watu waliookoka. Amen. Bwana asifiwe. Kibali, roho wa Mungu anakuja kwako, anakuchukua wewe, anakuongoza. Ukifungua biashara, anakuwa hapo na wewe, analeta mfuto. Yani inakuwa vitu ambazo unauza hasisimami, ni kuenda. Mahali unafanya kazi unapendwa. Bwana asifiwe. Hata watu wakijaribu kuchukia, wao ndio wanapoteza, kwa sababu Mungu ameuleta kibali kwa maisha yako. Watu wote walio na kibali cha Mungu, mahali unafanya kazi, hata wakikuchukia watu, wao ndio wanapoteza, wewe unabaki, kwa sababu kibali kimeinua heli.
Amen. Kibali ni kama hii mkingi ya Safaricom. Ina make sure kila mtu ametosheka na network. Kibali cha Mungu kikija kwako, kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. Network itakuwa full, network ya pesa itakuwa full, network ya biashara itakuwa full, network ya upendo kwa familia itakuwa full, network ya kila kitu kilichokuwa kiende vizuri kinaanza kusonga vizuri. Kibali cha Mungu kikiloketi kwako, hakuna network inapotea. Amen. Amen. Kama ulikuwa mzee akupendi, network ya Mungu kibali kinapoloketi, network ya love inarudi. Mzee alikuwa anakuja, wewe mama na nini? Hi baby. Sweetie. Bana asifiwe. Pia ni mimi yako ovyo sasa. Sweetie. Hallelujah. Honey. Bana asifiwe. Hallelujah. Asifiwe. Network ya Mungu ya upendeleo inainuka kwako. Yaani watu wanakupigia simu kabla hujafungua. Wanakuambia umefungua. Niko njiani nakuja, umefungua. Kwa sababu kibali cha Mungu kiko juu yako. Network ya biashara imejaa. Network kwa watoto wako imejaa. Walikuwa washiki vizuri kwa shule, wanaanza kushika vizuri. Walikuwa wanadharaulika na kukataliwa na walimu ama watu wengine, wanaanza kupendwa. Maana network, kibali cha Mungu kinafanya network ya kila kitu kwa maisha ya aliyookoka ikae ikiwa full. Amen. Bwana asifiwe. Esther alipopita kwa mfalme akampenda. Msichana aliyekuwa useless, mfalme akampenda, akasema ndio huyo. Na maandiko yanasema akapelekwa ndani ya ikulu ya mfalme, akavalishwa vazi la shaga ya kifalme, akavalishwa vazi la kifalme, akapewa vitu vyote vya kifalme. Na listen to me, Mordekai alikuwa ni watchman kwa nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni watchman kwa ikulu. Wakati kibali cha Mungu kimeanza kuloketi kwa maisha yako, hata familia yako itapona. Kibali cha Mungu kikiloketi katika maisha yako, familia yako itapata ushindi. Familia yako itaanza kubarikiwa kwa sababu yako wewe. Esther alipoingia kwa ikulu, hata hajakaa sana, kuna mtu alikuwa ametishia Wayahudi. Alikuwa anaitwa Haman. Alikuwa ametishia Wayahudi kwamba wauawe wote, yaani wachinjwe wote. Wakati Esther amechaguliwa na mfalme kuwa mke wake, Wayahudi wakapata kuponywa, Wayahudi wakapata ushindi wao. Esther akiwa kwa ikulu, maandiko yanasema Mordekai akatumia Esther ujumbe. Haleluya. Bwana asifiwe. Akamwambia, unajua nini? Usione wewe uko kwa ikulu ya mfalme, Wayahudi wakiangamia, hata wewe utaangamia. Bwana asifiwe. Esther akatumana aulize Mordekai, shida ni nini? Akaambiwa kuna mtu anaitwa Haman amepanga kuwaua Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Esther alikuwa ni Myahudi na akachaguliwa na mfalme awe mke wa mfalme. Ina maana mamlaka ikarudi kwake akiwa Myahudi, kumaanisha Wayahudi wote waliokuwa wauawe wamepata kupona, hawatauawa. Na kuambia hivi, wewe ambaye umeokoka, kibali cha Mungu kikiwa juu yako, wazazi wako hawatateseka. Amen. Amen. Maana Mungu akikubariki atawabariki. Mungu akikuinua atawainua. Mungu akileta mali kwako hata wao wataangukiwa. Amen. Kibali cha Mungu. Tafuta kibali cha Mungu. Tafuta Mungu abadilishe vitu katika maisha yako. Tafuta Mungu usiku mchana. Kile wewe kiemu kwa kesho. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tafuta Mungu akupee kibali. Kibali. Favor ya Mungu ikiwa juu yako, vitu zile ambazo hasitaki kufanyika kwako zinafanyika. Haleluya. Amen. Vitu zile ambazo hasiendi zitaenda. Favor ya Mungu ikiwa juu yako, kuna vitu hauhitaji kuvitafuta, zitakuja zenyewe zikikimbia. Pesa zitakuja.
Haleluya. Amen. Unajua Mungu, kuna wakati Mungu anaweza akakupea pesa, na kuna wakati Mungu anaweza akakupea pesa. Kuna wakati Mungu anaweza kukupea pesa sikuue. Bwana asifiwe. Kimbali na kunyanga na ukomavu. Maana Mungu amefungua njia na mfereji wa kukubariki. Sasa kibali kinakuja na njia za kila aina na ukomavu. Maana pesa utapata, ukipata pesa isikuue. Bwana asifiwe. Mimi si wa klasi hiyo kanisa. Haleluya. Halo. Kibali kikuja kwako barikiwe. Mimi hapa kanisa huwa kananipo. Bwana asifiwe. Amen. Halo. Hapo kwa kanisa hako ndio Mungu atakutoa hapo. Uende Dubai ukanunue mzigo ulete Kenya. Uende China ukafagie mzigo uweke kwa meli ukuje Kenya. Ninakutangaza kwa jina la Yesu, biashara yako iwe ya kimataifa. Isikue tu ya maeneo unaenda, iwe ya kimataifa. Isababishe uende mzigo nje. Isababishe upande ndege uende Dubai. Amen. Ukanunue mzigo uweke kwa meli. Amen. Nasema kibali cha Mungu ikija juu yako, hiyo biashara unafanya itavuka mipaka. Amen. Nani alikwambia unaweza ukawa supplier? Wacha wa kwenda kuhusia mmoja, uwe supplier. Wanakuambia si uniletee beri kama 10. Na nilikuwa nauza tukuhesabu. Si uniletee beri 5. Mwambie leta deposit. Leta deposit. Mungu anakufanya kama Dubai, China. Haleluya. Halo. Nani alikwambia wewe ukafanikiwa? Na kuombea mipaka yako ipanuke kwa jina la Yesu. Na kuombea mipaka yako ipanuke kwa jina la Yesu. Kibali ya Mungu iwe juu yako, ipanue mipaka. Mahali ya uwezi